Mimi kuongezea upande wa seneta Bungoma County, tuko tunalia sana kwa sababu tangu tumchakue, ukiuliza mtu wa Kabula, juzi nimekuwa kwa TV Okoleshwa alikuwa anaongea kwa bunge, mtu wa Kabula ananiuliza wewe ni nani. Sasa nikashindwa, the neighbor anauliza kwamba huyu ni nani, na sisi tulikuchagua kama seneta, na mtu wa Mount Elgon naye ataulizaje? Sasa tunaomba seneta arudi kwa ground, awaweze kutulisha watu kwa kazi ambayo anafanya, ili wananchi wakaweze kupokea uchumbe, wakaweze kupokea ya kwamba kweli tuko na senator katika Bungoma County. Hata mtu huko hata Malaba asiulize, ajue tu kwamba tuko na senator ambaye tulichakua ni wa